Yale mabombe yalivyozidi mimi nilijifungia kwenye chumba cha biashara changu. Nikawa nimeogopa kutoka hata nje ile kwenda nyumbani. Wakaja maaskari zaidi ya 10. Walivyoingia mle ndani walinipiga kichapo cha mbwa mwitu. Nilipigwa kweli kweli, nilikuwa na pesa. Pesa ile wakawa wananivuta kwenye proni, pesa zingine waliondoka nazo. Nimefuatilia mtoto wangu mkoa wa Kituo, akaniambia kwamba mama Zoya kama umefiwa. Nikamwambiaje? Siwezi nikazoea kama nimefiwa, sijafiwa. Nililia kwa uchungu sana. Paka sasa hivi mtoto wangu sijampata. Kama kunafikiria jeshi la polisi wamekaa pale, sisi tukipeleka taarifa hawatuelewi. Mimi nilikuwa naomba utuondolee. Kimeoza hiki kituo. Watu wanatoa taarifa hazifiki mahala. RPC, nenda na watu wako hawa. Changamoto mmetoa kuhusiana na jeshi la polisi, tutachukua hatua. Kwa sababu ndani ya nchi hii hakuna aliye juu ya nini? Ya sheria. Kama kuna uzembe waliufanya viongozi wetu, tutachukua hatua bila kumuonea huruma mtu yoyote. Niwahakikishie wananchi mbele ya Mwenyezi Mungu, bila kumpendelea mtu na hatutamlinda yoyote, tunachukua hatua instantly. Hatuwezi tukakubali mtu aonewe kwa sababu ya uzembe wa mtu mwingine.